Unafahamu siri ya kuongeza mauzo ya bidhaa za mikate? Video hii nitaeleza mambo muhimu matano ya kuzingatia ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya bidhaa za mikate. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuone video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kuzingatia ili kuongeza mauzo ya mikate. Namba moja ni kuwasiliana na wateja kujua bidhaa za mikate ambazo wanapenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili kufahamu bidhaa za mikate wanazopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya mikate wanayopenda, muda wa kufungua duka la mikate, bei za mikate wanazopenda na kadhalika. Namba mbili ni kutangaza biashara ya duka la mikate. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya mikate, unashauriwa kutangaza biashara ya mikate kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni, mitandao ya kijamii na kadhalika. Namba tatu ni kupunguza gharama za manunuzi ya malighafi. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupanga bei za mikate, unashauriwa kununua malighafi nyingi za kutengeneza mikate kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa malighafi za mikate. Namba nne ni kutofautisha duka la mikate na maduka ya washindani ya mikate. Kuweza kukabiliana na ushindani wa biashara ya mikate, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na zile wanazotoa washindani wako wa biashara ya mikate. Namba tano ni kuweka mkazo wa kundi maalumu la wateja wa mikate. Kuweza kukabiliana na ushindani, unashauriwa kuchagua kundi la wateja wa mikate na kujitahidi kuwapa bidhaa za mikate ambazo wanapenda. Tumefika mwisho wa video inayohusu mambo matano ya kutekeleza ili kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara ya mikate. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.